Linganisha namba sehemu. Andika zaidi ya. Zaidi ya. Andika chini ya. Au pungufu kuliko. Pungufu kuliko. Au naweza sema pungufu. Tuseme pungufu. Usawa na. Zaidi ya, greater than, chini ya, less than, au pungufu kuliko, less than, usawa na, equal to. Hapa kuna nambari kadhaa. Aya, sasa hapa tukiangalia nambari gani ndo kubwa? Tuseme kuna nusu na kuna theluthi. Ukiwa na nusu huwa uko na zaidi. Kwa hivyo hii nambari ikiwa ndogo kuliko hii, ikiwa ndogo kuliko hii na hizi za juu zinafanana, huwa ni hivi. Hii ndo zaidi. Gani ndo zaidi hapa? Hii ndo zaidi. Kwa sababu hizi zitakaa hivi. Alafu hii itakaa hivi. Hizi ziko na usawa na. Kwa sababu tuseme ni gawa hivyo hivi, nitapata hiyo nambari. Hapa niandika nne kweli. Ukipata swali kama hii, unafaa kuzidisha ya juu hadi ifikie hizi sehemu, hadi zifikie zifanane. Hii na hii zifanane. Ukizidisha na mbili itakuwa sita. Lakini ukizidisha na mbili hapa, lazima uzidisha na mbili hapa. Mbili juu ya sita. Gani ndo kubwa? Hii ndo kubwa. Hii iko pungufu kuliko hii. Hapa pia unafaa kuzidisha hadi ifikie hii nambari. Zidisha na mbili, zidisha na mbili, utapata sita juu ya nane. Hii ni basi ni zaidi kuliko. Ni kwa nini? Ni kwa nini ukiandika hii nambari, ukiangalia hapa, hii nambari ni ndogo kuliko hii na hii ndo kubwa. Na lakini hapa unaangalia hizi nambari, hii nambari ndo kubwa, hii ndo ndogo na hii ndo kubwa. Ni kwa sababu tuseme niko na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Niko na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sindo? Niko na hapa niko na 4. Na alafu hapa kwa hii ingine niko na niko na 6. Niko na moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Niko na hadi hapo. Gani ndo zaidi hii? Hii ndo zaidi. Hii ni pungufu kuliko. Hii ni zaidi. Fahari alikula. Fahari ni jina mtu. Fahari alikula mkate nusu. Hazina alikula mkate robo. Nani alikula zaidi? Kuna nusu. Fahari kuna robo. Hazina hapa zidisha na mbili, zidisha na mbili, itakuwa mbili juu ya nne. Hii itakuwa moja juu ya nne. Kwa hivyo huyu ndo alikula zaidi. Fahari ndiye alikula zaidi.
Nyumba ya akina Jasiri iko kilomita robo kutoka shuleni. Kwa kina Kali, kwa kina Kali ni kilomita. Nani yako karibu na shule? Ataandika Jasiri Kali. Jasiri ni Kali. Sasa hapa, kwa sababu hizi za chini hazifanani, hizi lazima uzibadilishe ziwe zifanane. Hapa ile kitu utafanya, utazidisha 5 hapa na hapa uzidisha 4. Sababu hii 4 utaipeleka hapa, izidisha hapa na hii hivyo vingine. Hapa basi itakuwa ni 5 juu ya 20. Na hapa itakuwa ni 8 juu ya 20. Kwa hivyo nani ndo ako karibu? Tunauza nani ako karibu? Ni Jasiri, kwa sababu hii nambari iko chini. Hii iko chini kuliko. Kwa hivyo iko chini kuliko. Au jibu unaweza andika iko chini kuliko. Kwa hivyo Jasiri ndiye ako karibu na shule. Uzima alitumia masaa nusu kuendesha baiskeli. Halafu tuseme, halafu robo kucheza na marafiki. Tulia aliendesha baiskeli kwa pekee. Alitumia masaa nani alitumia masaa zaidi? Nani alitumia muda mwingi, muda mrefu? Hapa utafanya hivi. Uzima alitumia masaa nusu, alafu hii. Tulia alitumia hii pekee. Ile kitu utafanya ni utaziongeza. Lakini uwezi ongeza ikiwa hii ya chini iko tofauti. Kile ambacho utafanya ni utaangalia hii, utazidisha na 2, zidisha na 2 ili iwe. Kwa hivyo sasa hii imekuwa, tuongeza 1 juu ya 4 iwe 3 juu ya 4. Kwa hivyo nani ndo alitumia masaa zaidi? Hakuna ambaye alitumia masaa zaidi, kwa sababu hii na hii ziko sawa. Jibu, hakuna ambaye alitumia masaa zaidi. Asanteni, leseni mishapu.